Tumsifu Yesu Kristo, mpenzi na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Jina langu ni Agnes Shayohiza, niliye mdogo, mwanafamilia na mwanautume wa Radio Maria Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kusema pole kwa kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu mzima kwa msiba huu mkubwa na mzito ambao umelikuta kanisa la Tanzania. Kwa hakika sote tupo katika maombolezo ya kuondokewa na Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kwa upande wangu mimi kama mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania, nikisema nimwelezee Baba Kardinali, yapo mambo mengi sana ambayo ninaweza kuyakumbuka aliyoyafanya enzi za uhai wa maisha yake. Nikianza kwa upande wa Radio Maria Tanzania. Kwa upande wa Radio Maria Tanzania, ninakiri bila kupepesa macho wala maneno kwamba Baba Mwadhama Kardinali Pengo aliupenda utume wa Radio Maria kutoka rohoni. Aliupenda kwa maneno, kwa vitendo. Mara kadhaa Baba Mwadhama enzi za uhai wake katika eneo hili la Radio Maria, naweza kusema ni eneo ambalo alipenda kufika hapa. Na ninakumbuka matukio makubwa ambayo Baba Mwadhama aliyafanya yeye mwenyewe kwa ajili ya Radio Maria, ikiwa kwanza kabisa kwa wale ambao wamepata nafasi ya kufika Radio Maria, tuna grotto. Hii grotto ya Radio Maria msingi wake uliwekwa na Baba Mwadhama. Ninakumbuka mkurugenzi wa wakati ule Padri John Maendeleo alikwenda kumuomba Baba Mwadhama na Baba Mwadhama alimwambia nitafika na nitakuja kuweka jiwe la msingi. Kwa kweli pamoja na ratiba yake ngumu kwa wakati huo, lakini alifika na alibariki lile jiwe la msingi na akasema, ninatamani grotto hii ya Mama Maria itakapokuwa tayari nifike kuizindua. Ninaweza kusema kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu niliyasikia yale maneno kwa masikio yangu, na mara baada ya ujenzi wa grotto ya Radio Maria hapa makao makuu kukamilika, babu, sisi tulizoea kumuita babu na ninaomba nimuite hivyo babu, alifika hapa Radio Maria. Na kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, kwa sababu tunacheza klipu mbalimbali ambazo babu aliwahi kufanya kutokea kwenye matukio mbalimbali wakati wa uhai wake, basi kuna klipu ambayo tunaweka babu anaonekana yuko ndani ya grotto ya Radio Maria. Alifika akafanya uzinduzi. Maneno ambayo nayakumbuka kusema na ukweli, na hayo maneno mpaka leo naweza kusema kwamba yanaishi na mimi mwenyewe nayashuhudia. Babu alisema hivi wakati wa homilia yake kwamba grotto hii nimeibariki leo, kwa ile sauti yake ya unyenyekevu. Grotto hii nimeibariki leo, ninaomba sana watu wafunguliwe milango, watu wafike na wasali mahali hapa, pasije pakaachwa tu wazi wakaje kusali ndege na kunguru. Ninamshukuru Mungu na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanashuhudia kwa kweli. Grotto hii ambayo yuko hapa makao makuu, ninaweza kusema kwamba haijapita siku watu hawajaingia kusali. Kwa sababu kwanza tu wanautume wa Radio Maria Tanzania wana utaratibu wao wa kusali kila siku saa 3 asubuhi kabla ya kuanza kazi, lakini kila siku saa 6 mchana kumekuwa kukifanyika misa kila saa 6 mchana, na kwa Alhamisi inafanyika saa 7. Lakini kipindi cha Kwaresma chote mara nyingi saa 6 majirani zetu wengi wanaoishi hapa huwa wanafika kusali, lakini watu mbalimbali huwa wanafika hapa kwa ajili ya kufanya sala zao mbalimbali, vyama mbalimbali vya kitume kama Rozari Hai na kadhalika. Kwa hiyo ile kiu ya babu aliyokuwa nayo ya kuona kwamba watu wanakuja kusali kwenye grotto ya Mama Maria, naweza kusema kwamba ilitimia wakati babu akiwa hai, na ninaamini itaendelea kutimia hata baada ya babu kuondoka, kwa sababu Radio Maria tunajua ni shule ya sala. Lakini mara kadhaa mimi nimeshiriki pia katika kwenda kumtembelea babu hata baada ya kustaafu kwa ajili ya kwenda kumpelekea taarifa za utume wa Radio Maria, kwa sababu alikuwa anapenda kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea kwa ajili ya Radio Maria, na alikiri akasema pia huwa anapata nafasi ya kuisikiza wakati fulani. Nakumbuka tulivyoenda alituelezea ni kwa jinsi gani yeye binafsi anaguswa na Mama Bikira Maria, na kuna shuhuda ambazo alizitoa pale kuhusiana na Mama Bikira Maria. Kwa hiyo mara kadhaa ilikuwa tukienda anazungumzia kuhusiana na Mama Bikira Maria. Naweza kusema kwamba mimi nampenda Mama Bikira Maria, lakini Baba Mwadhama ama babu amekuwa ni sehemu
ya chachu naweza kusema kunifanya mimi nimpende Bikira Maria zaidi, kwa sababu ilikuwa kila unapokutana naye lazima atamuongelea mama Bikira Maria, na alikuwa anamuongelea katika mazingira tofauti tofauti ya unyenyekevu, lakini pia katika swala la kutokuogopa alikuwa anasema tusiogope. Tukija kwenye utume wa Radio Maria, babu pia alikuwa anasema msiogope. Lakini kitu kingine ambacho sio rahisi sana, au sio, ninaweza kusema kwamba uwepo wa Radio Maria hapa Dar es Salaam una mchango mkubwa sana wa Baba Mwadhama. Wote tunajua kwamba redio hii ilianzishwa kule Songea mwaka ule wa 1996 na Baba Askofu Mkuu Wentega, Norbert Wendelin Mtega kule Songea, lakini kuja Dar es Salaam haikuwa rahisi. Dada Assumpta Ngonyani ambaye kwa sasa hivi yuko Deutsche Welle kule Ujerumani, najua atakumbuka zile safari za mara kwa mara alizokuwa anafanya wakati ule na rais wa wakati ule Baba Seneni Mponda kwenda jimboni kwa ajili ya kwenda kukaa na kuzungumza na Baba Mwadhama. Haikuwa rahisi, ilikuwa mbinde, lakini babu kwa mapenzi yake naweza kusema kwamba uwepo wa Radio Maria Dar es Salaam una mchango wake mkubwa. Na kuna ushuhuda pia Baba Mwadhama pia alibakiza alama ndani ya moyo wangu, ni kuhusiana na groto ya Bikira Maria ambayo iko Bagamoyo. Kwa mtu yoyote yule ambaye atabahatika kwenda Bagamoyo, na ukibahatika kwenda katika ile groto ya Bikira Maria iliko kule Bagamoyo, kuna story nzuri sana ambayo Baba Mwadhama alituhadithia sisi wale tulipata bahati kwenda jimboni siku hiyo. Nakumbuka tulikuwa nadhani na Fadha Maendeleo na timu nyingine ya Radio Maria. Kuna ushuhuda ambayo alituambia, ushuhuda kabisa ambao huwa unatokea na uliwahi kutokea ndani ya ile groto ya Bagamoyo. Ni yeye alinisukuma mimi binafsi kutamani kwenda kutembelea kwenye ile groto. Na nakumbuka baada ya kumsikiza babu nilipoenda Bagamoyo, hakuna mtu mwingine alijua, lakini nilisema kwamba lazima nitafika kwenye ile groto. Na kweli nilifika kwenye ile groto, na nakumbuka nilienda na Padre Dominic na baadhi ya wawakilishi tulikuwa tumeenda kule. Sijajua wao waliendaje, lakini mimi nilienda nikiwa nimebeba kitu mkononi. Sikwenda tu kama watu wengine, kwa sababu kuna watu wanakutaga magroto wanaingia kutimiza wajibu kwa sababu ni magroto, lakini mimi nilienda nikiwa na kitu ambacho kilipandikizwa ndani mwangu na Baba Mwadhama, ambao ni ushuhuda kuhusiana na nguvu iliyopo ndani ya ile groto. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yako mambo mengi ya kumuelezea Baba Mwadhama kwa upande wangu mimi, lakini kwa upande wa kiimani na kwa upande wa Radio Maria Tanzania. Na utakumbuka hata hapa siku za karibuni, kabla hajazidiwa sana, nafikiri ni mwaka 2025 kama sikosei, kwa sababu tukizungumzia maaskofu ambao wamefika hapa kwa mara ya mwisho, Baba Mwadhama ndio alikuwa wa mwisho kufika mpaka tunakuja hii 2026, na alifika hapa ilikuwa ni moja kati ya ziara fulani. Nakumbuka siku hiyo mwakilishi kiongozi wa Dar es Salaam Leonia alituambia kwamba jamani, Baba Mwadhama atakuja. Basi baba mkurugenzi Padre Dominic Mavula, President Humphrey Julius Kira pamoja na Priva, wote kwa ujumla ibidi kuanza kufanya maandalizi ya haraka, na kweli babu alifika, tukasali, baadaye tukakaa pamoja na kuendelea kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi namuona babu, mchango wa babu nauona katika utume wa Radio Maria, na tutaendelea kumkumbuka. Na kitu pekee ambacho mimi huwa kinanifanya nisiogope hata pale ninapoona hali labda ya kipato kwa Radio Maria inapungua, na ukizingatia mimi niko kwenye idara ya utafutaji fedha, natiwa nguvu na maneno ya babu. Maneno ya babu anasema tusiogope, pesa zitatoka wapi? Kwa sababu hata mama Bikira Maria alipopashwa habari na malaika Gabrieli hakuogopa, na alisema tu na iwe kwangu ilivyonenwa. Na mara nyingi Baba Mwadhama amekuwa akiufananisha utume wa Radio Maria na ile habari ya Bikira Maria kupashwa habari. Kwa hiyo ile mimi kama dada mtafuta fedha, kwa kauli ile ya babu huwa inanipa ujasiri sana. Kwa hiyo yote hayo babu ameendelea kutujaza imani na ameendelea kututia moyo, lakini pia babu ameendelea kutufanya kweli tuone kabisa utume wa Radio Maria sio utume wa kawaida, ni utume wa kimaria, na ni utume ambao kwa kweli sijui kama kuna mtu yoyote ana hofu na utume wa Radio Maria. Mimi naomba, kuna klipu ambazo zinaendelea kuwekwa hewani kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kwenye redio, ambazo babu anazungumzia kuto kuogopa kwa Radio Maria. Na nafikiri kwa neema ya Mungu sisi Radio Maria tutakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao tutamwenzi babu kwa kucheza klipu zake wakati wote, ili hata baada ya vizazi vitakavyokuja vijue kwamba Radio Maria ipo na ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya zawadi ya maisha ya babu, na nikirudi huko duniani naweza kusema kwamba tumefuatilia, na mimi nimekuwa nikifuatilia watu mbalimbali wanavyomuelezea babu, na hata wale wazee wa zamani. Hapa nikimkumbuka Askofu Mkuu mstaafu Josephat Louis Lebulu amemzungumzia kwa namna yake, na tunaendelea kujifunza kutoka kwa mababa, lakini baba Ruwaichi pia amemuongelea. Kwa hiyo kila mtu, lakini familia pia zimeendelea kumuongelea. Kubwa kabisa ni lipi? Ile sauti yake ya unyenyekevu na unyenyekevu wake. Lakini tumefundishwa kwamba simamia kile unachokiamini, lakini hakikisha kwamba kiwe ndani ya maadili. Kwa babu alikuwa ni mtu wa maadili, na tumesikia kwenye familia yake walituambia babu hakuwa mtu wa kubeba watu. Kwa hiyo mimi napata ujumbe wa kwamba nisiwe tayari kubebwa, ila nitimize wajibu. Nikipewa jukumu nilifuate na nilitekeleze, nilipokee, nilitekeleze na nilitekeleze kwa ufasaha. Hapa najua wapo watu wengi ambao walipewa sakramenti ya kipaimara na babu, wapo waliopewa sakramenti ya upadri, daraja la uaskofu na kadhalika. Wote mimi niseme tu tuendelee kuyaenzi yote mazuri ambayo babu ametuachia. Yako mengi sana, hatuwezi kuyamaliza kwa kuyaelezea, ila tumkumbuke sana babu kwa hayo yote ambayo tunasema ni mazuri, na tusiomboleze kama watu wasiokuwa na imani, ila tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake na utumishi ambao amefanya katika kanisa na alama nzuri ambazo ametuachia. Kwa kweli naomba tuniishie hapo, yako mengi mazuri, lakini kwa pamoja wa Tanzania na kanisa la Tanzania na la ulimwengu tuendelee kuomboleza, lakini tuendelee kuomboleza katika hali ya matumaini. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Roho ya marehemu Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.